Bado na manyumba ya mabanda, manyumba za mabati, tulikuwa na visa za moto, visa za kurepiwa, insecurity, kulikuwa na visa tu mingi. So mimi kenye nafurahia ni hizi nyumba zikijengwa zitakuwa zimeimarisha maisha ya watu wengi. Tukiwa hapa, tulikuwa kama idlers. Wewe ukiishi kwa ghetto unaishi kama idlers, lakini mradi huu ikikuja inakuja na employment, inakuja pamoja na ajira, unapata ya kwamba wewe uko ndio una benefit, lakini ajira zozote ndogo ndogo zenye ziko hapo unapata zinakukujia hapa mwenyewe, unapata uweze kukaa kijijini. Hata kwenye tuzo hizi nyumba zinajengwa, pia mimi nitapata nyumba hapo. Hapo kitambo nilikuwa nafanya haya tu kazi ndogo ndogo, lakini afford kwa imenisaidia hata mtoto nasomesha shule ya boarding school. Mimi naomba hii kazi iendelee, ndio Kenya tukue na amani, vijana tupate kazi, at least maisha yetu yaanze kuendelea mbele. Ukiingia kwa estate unaingia kwa unapata security kwanza inakucheck. Kwa hivyo hapo hakuna uwizi. Kama ni uwizi labda mnaibiana nyinyi wenyewe. Kama security yako wewe mwenyewe hakuna mtu yote anaweza kukuibia ama anaweza kukudhulumu. Tumeweka towers na hiyo ingine inaendelea kazi ya stima, wanaweka na maji wanaendelea kuweka piping.